Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehema na amani zimfikie kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rudia swali nilisikie vizuri. Wanakuita nani? Naitwa Daudi. Rudia swali nilisikie. Nauliza hivi. Iko shida ama ni vibaya mtu akioa mke mmoja? Hamna shida yoyote mtu kuoa mke mmoja. Qur'ani 4:3. Alafu muonyeshe ndio aione Qur'ani vizuri. Hamna shida yoyote. Inasema 4:3. Suratu Nisa. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Asante. Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake. Basi oweni mnaopenda katika wanawake, oweni mnaowapenda katika wanawake, maadamu mtawafanyia insafu. Asante. Wawili. Unaambiwa unaanza na wawili, mathna au watatu au wanne tu. Na mkiogopa kuwa hamwezi kufanya uadilifu, na ukiona huwezi kufanya uadilifu, yani huwezi walisha, huwezi fanya nini, wewe uwezani na wawili au watatu au wanne, basi oweni mmoja tu. Yani tumeruhusiwa kabisa kuoa mmoja. Yani kuoa wawili huwa inaingia pale unapoona wewe huyu mke mmoja labda huridhiki. Yani wewe labda ni mtu unatembea, yani unakimbia mara 4. Na huyu mke wako akikimbia mara moja asachoka, hataki mambo. Napata vizuri. Unajua natumia balagha kwa sababu watoto wa jalala. Pata vizuri. Sasa wewe unaweza ukakimbia mara 4 na mke wako akikimbia mara moja yeye hataki mambo mengine, asachoka. Unanipata vizuri. So akienda kuendelea utakuwa unamuumiza na nini? Inabidi unaongeza mwingine badala ya kwenda kufanya ukahaba. Unaona? Unaoa kisheria, inajulikana uko na wake wawili kisheria. Lakini kama unaridhika kwa huyu wako mmoja, mbona unaenda kutafuta mwingine? Mbona unatafuta? Kama unaridhika, kama uko sawa, basi kaa naye. Qur'ani imekubali uishi naye. Ndivyo hivyo nilikuwa nataka tu hivyo. So wewe usio na wasiwasi ati ukisilimu tu ati lazima wewe hakuna hiyo. Hiyo hakuna. Nyinyi mnasema tunaoa mke mmoja. Labda hukuelewa. Nguvu. Hapana. Ati nini hapa? Hapana, sijasema hivyo. Kuna mtu hata mke mmoja hawezani naye. Sasa unaoa wawili utawezana nao namna gani? Sasa atakaje? Ndio nakwambia kuna mtu hata huyo mke mmoja anashindwa naye. Muislamu. Sijasema Muislamu, nasema mtu kwani huyu haelewi balagha? Nasema inabidi ndio unasikia anaenda kutafuta sijui nguvu za kiume. Wewe hujapatana na watu wanatafuta nguvu za kiume. Maana yake labda ule mke mmoja pia anampeleka mbio hawezani. Sio lazima bana. Kama wewe unaridhika na ule mke wako mmoja, Qur'an naruhusu wewe kaa naye. Kama naambiwa anatafutanga ujipawa na ako na mke mmoja, wewe unadhani ujipawa ni ya nini? Maana yake kapelekwa mbio kule kashindwa. Inabidi akatafute ujipawa. Napata vizuri. So kama wewe mmoja anakuridhisha na mnaridhiana, wewe unaridhika vizuri na huyo mmoja, kaa naye, sio lazima wewe wawili. Lakini kama huridhiki na huyo mmoja, badala ya kwenda kuzini ulete maradhi, basi ongeza wa pili. Au wekange huko mnasemanga mpango wa kando. Hiyo mpango wa kando ndio itakane katika Uislamu. Yani unasikia mtu anakuambia niko na mke mmoja, lakini ukienda hapa Sinai ako na mpango wa kando. Ukitoka hapo uende naye Huruma ako na mpango wa kando. Ukitoka naye uende Rodolet ako na mpango wa kando. Hapana, hiyo ndio inakatazwa. Asante. Unaona tunaelewana. Sasa hiyo iko sawa kabisa. Asante, ubarikiwe kabisa. Nawe pia sasa hebu nisomea hapo Luka 4:14. Luka 4:14 baba. Si swali yake ya pili gani? 4:14 Luka inasema. Kitabu kile cha Luka baba. Kitabu cha Luka. Inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho. Na alikuwa anatembea na nguvu za Roho. Unataka 16 Akaenda Nazareti hapo alipolelewa. Asante. Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Asante. Akasimama ili asome. Asante. Akapewa chuo cha nabii Isaya. Akakifungua chuo. Akatafuta mahali palipoandikwa Roho wa Mungu. Roho wa Bwana yu juu yangu. Simesema 16. Asante. Nimesema 16. Wewe. Endelea sana. Sasa swali yangu inakuja hapa. Inasema kama ilivyokuwa desturi ya Yesu,
alienda kanisani ndio ilikuwa siku ya Sabato, alikuwa akielekea sinagogi, si ndio? Sasa tunajua Yesu alikuwa kabla ya Mtume Muhammad, si ndio? Na nyinyi mnadai alikuwa Muislamu. Sasa kama Yesu alikuwa Muislamu, ni wapi aliingia msikitini? Si hapa imesema aliingia katika sinagogi? Na mimi sitaki uegemee Biblia. Kwani si umetoa kwa Biblia? Sawa, hiyo ni mfano na kupatia, unaona? Mali Yesu aliingia. Sasa mimi nataka Yesu alikuwa Muislamu. Wapi aliingia katika msikiti? Utaki kupewa katika Biblia. Sasa Biblia huwezi pata jina msikiti. Ala, hebu fungua hapo nyuma. Na uniambie ni kitabu gani na tunasoma usiniambie kabisa. Unaenda nyuma ya Biblia. Niko nyuma ya Biblia. Sikiza, si umeniambia Biblia, tunasoma kitu inaitwa kamusi ya Biblia. Walioandika Biblia, watu wasomi, walijua tutakuja kubishana kuhusiana na hii sinagogi. Wakatuambia nyie Waswahili msiwe na wasiwasi, tunawaekea wepesi, tuambie sinagogi ni nini. Waliandika wasomi hawa. Sikiza wanasemaje? Sinagogi. Sinagogi. Msikiti wa Wayahudi. Sasa wanatuambia hii sinagogi siwapatie chenga. Hii sinagogi msikiti. Sasa wakanifanyia kwa sababu Yesu hakuwa Mkikuyu. Nijibu venye unataka juu hiyo answer hata istahili. Unajua ungeniambia unasoma Biblia iko na vitabu 66. Na nimekuambia nasoma kamusi ya Biblia. Walioandika Biblia wametuambia haya maneno magumu yasiwapige chenga. Maana ya sinagogi ni msikiti. Hiyo kamusi iliandikwa na mtume mgani? Waliandika Biblia kwa sababu Biblia yenyewe iliandikwa na mtume gani? Sawa, unasema walioandika Biblia ndio wameandika hiyo. Unasafiri polepole wewe vipi? Sasa tulia, ona. Hao unasema wameandika kamusi ndio waliandika Biblia. Sasa nipatie mfano wa mmoja ambayo aliandika hiyo kamusi ni mtume. Sisi hatujui nani aliandika Biblia. Ni venye Biblia ilivyokuja, kwa sababu wewe ungetupa mfano pia aliandika Biblia ni mtume. Hakuna mtume aliandika Biblia. Biblia manake inasemekana ni mkusanyiko wa vitabu. Na ndiye akakusanya hata hiyo kamusi akaweka ndani ndio iwe Biblia. Biblia maana ya Bible manake ni Biblos, manake mkusanyiko wa vitabu. Sasa akakusanya hata kamusi kaweka ndani. Unajua Biblos maana yake Kigiriki. Ndio hiyo. Maana yake mkusanyiko wa vitabu. Unajua kwa Kiswahili, acha nitumie Kiswahili. Kuna kitu inaitwa utoozi. Unaona utoozi? Utozi ama utoozi? Kutoa kitu kutoka kwa neno si ama ni sisi ngoja wewe tulia kwanza. Sisi Waislamu tunaita tarjuma. Unaona? Tafsiri yani inaletwa katika maneno haya. Kuna tarjuma. Sasa sijajua tatizo yako ni gani. Manake sisi kama ni Nabii Isa ibn Maryam tunajua alikuwa akienda msikiti ambao ni msikiti wa Baitul Muqaddas Palestine. Hizo ziko katika hadithi kwa sababu Qur'ani sio hadithi za mitume namna walivyotembea ama nini. Tunagusiwa mambo machache katika Qur'ani. Unaona Na mtume alikuwa anajua hizo hadithi zitakuwa ama hata yeye alienda kama hadithi haziko? Haiko kabisa. 42:10 Qur'ani. Iko. Maneno ya mtume yale na ni wahi. Sasa kuja kwa kuandika utajua. Wewe umeniuliza kama mtume alijua kabisa hata Qur'ani tumeambiwa 42:10 Qur'ani. Mbona vitu viko? Usiwe na wasiwasi. Kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na mkihitirafiana katika jambo lolote. Tukihitirafiana katika jambo lolote, kwa mfano Nabii Isa aliingia msikiti gani, tutafanyaje? Rejeleeni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Tunarejea katika Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunarejea tena kwa hadithi za bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume alisemaje? Nabii Isa aliingia wapi? Tunaelezwa katika hadithi kuwa alikuwa akienda katika msikiti wa Baitul Muqaddas Palestine, ambao ndio manabii wengi walikuwa wakiingia katika ule msikiti. Upo mpaka leo. Ni jambo ambalo lipo, halina wasiwasi. So sijajua swali lako la msingi ni gani. Manake wewe mlokole. Mimi ni mnaswara. Wewe ni mlokole, mlokole na Yesu hakuwa mlokole. Sasa sijajua tatizo liko wapi haswa. Sasa mimi mwana dini, mimi mtu wa kufuatilia dini. Dini gani unafuatilia? Dini zote, lakini mimi nafuata Biblia. Unaona? Biblia sio dini unafuata. Asante. Sio umesema unafuata Biblia, ufuate dini. Sisi hapa tunaongelea Biblia na Qur'an. Kuna kitabu zingine zinazoongelewa. Nilikuwa nadhani una dini. Kwa mfano labda una dini au mimi ni mfuasi wa Kristo, unaona? So hauna dini.
Mimi namfuata Kristo. Maana yake huna dini. Dini ni njia. Sijauliza dini maana yake nini? Maana yake huna dini. Tujue maana. Unajua ukisema dini ni Kiarabu, ambayo kwa Kiswahili tafsiriwa. Na ndio nauliza, je, una dini wewe? Kwa Kiswahili mbona ushiki maneno haraka? Njia hata hii ni njia pia. Sasa nitasema hii pia ni dini. Unashikashika hii mambo haraka Sishiki haraka, nasema njia maana yake pia hii ni njia. Si ndio? Na sasa sijajua wewe una dini una? Kwa mfano acha nikwambie mimi, unaniuliza kama acha tuongee Kiswahili, tusiongee Kiarabu sana. Unaniuliza kama nina njia, si ndio? Nakuuliza kama una dini, sijakuuliza kama una njia. Leta implemento. Kwani Biblia iliandikwa na Kiswahili? Ine moja kitabu cha nini? Ine moja kitabu cha Timotheo. Kwani hii pia Biblia walikuja wakaandika na Kiarabu? Uwezi hepa. Wacha nikwambie, alhamdulillah kwa uwezo Mwenyezi Mungu ametupa neema ya Uislamu. Yaani mambo yana flow vizuri sana kwa raha zako. Hebu sikiza. Ine moja kujificha kwenye shamba la njugu wakati mgongo unaonekana. Kabisa. Yaani mgongo uko wazi. Yaani shamba la njugu na Suleiman. Kali. Ine moja inasema katika siku za mwisho. Katika siku za mwisho watu wengi watamwasi Kristo na dini yake. Kwamba hata katika hii Biblia walitaja kuna dini ya si dini yake. Kwa hivyo sasa wewe dini yake. Agoja. Wewe dini yako gani? Wewe sasa mbona unajua tuelewane. Unajua mimi nakuelewa na unielewi kwa nini? Basi acha nikuachie hiyo. Leta swali lingine. Maana ninakusukuma sana. Swali lingine ya mwisho. Ni sawa. Acha tuangalie Ibrahim, si ndio? Ibrahim. Una swali ama bado? Unajua sasa unaniambia acha tuangalie. Kuja kwa Ibrahimu. Ibrahimu amekufanyia nini? Sasa mbona tunaangalia huu mtoto wa nini? Mungu alisema atafanya agano lake kwa Isaka, si ndio? Na sisi tunaona mitume wote, si ndio? Mitume wote wanatokana na nyumba Isaka. Na hadi ile siku mkatusomea hapa kwa Qur'ani ya kwamba manabii wote walitumwa kwa kabila zao. Sasa tukiangalia mtume, hata tukijaribu kufuatilia mambo yake haitokani na hii mambo ya Isaka. Sasa utuambie yeye alikuja aje akakuwa mtume na alitokea katika uzao gani? Kama venye sisi tumeambiwa kwa mfano hapo kwa Biblia, ukisoma Mathayo, hiyo Mathayo 1:1 ukisafiri nayo inakueleza venye uzao wa Yesu ulikuja. Sasa huyu mtume wa Muhammad, hebu tuangalie uzao wake hivyo venye kama Yesu tumeambiwa. Sijakupata vizuri. Kwa sababu kabla ya Ibrahimu kulikuwa na mitume walikuwako duniani na kulikuwa na manabii. Sio lazima mtume atoke katika uzao wa Isaka. Sijaona andiko ambayo inasema lazima mtume atoke katika uzao wa Isaka. Hiyo ni fikra zako ambao umeweka. Mwenyezi Mungu huwatuma mitume anavyotaka yeye. So huwezi kumwekea Mungu limitation, umwambie ati wewe Mungu lazima utume mitume watoke kwa Isaka peke yake. Hiyo hakuna. So hiyo ni fikra yako. So Mungu anatuma mitume anavyotaka yeye. Ni wewe uamini au ukatae, ni juu yako. So huwezi mwekea lineage Mungu ati lazima wewe Mungu tume mitume kupitia huyu na huyu, hapana. Hiyo ni fikra yako. So kama utakuwa labda na chuki na mtoto wa Nabii Ibrahimu ambaye anaitwa Nabii Ismaili, ni Mungu amemjalia akaja. Sasa hadi kama Biblia inasema alibarikiwa. Unajua Biblia inakuanga fair. Inaongea hivi kitu yenye vile iko. Sasa atakosaje kubarikiwa wakati Mungu amemwambia atakayetoka katika viuno vyako huyo ndio atakayebarikiwa, wakati Isaka hajatoka katika viuno vya Nabii Ibrahimu kulingana na Biblia. Sasa wewe unaamini kama hajatoka katika viuno vya Ibrahimu? Kwa sababu alizaliwa kivipi na alikuwa mwana wa nani? Alizaliwa kihivi. 20:1 kitabu cha Mwanzo baba. Alizaliwa hivyo. Hakutoka katika viuno. Tofauti na Ismaili. 21:1. Muonyeshe. Bwana akamjia Sara kama alivyonena. Sikiza, Bwana akamjia Sara kama alivyonena. Sio Ibrahimu akamuingilia Sara, pana. Bwana akamjia Sara kama alivyonena. Na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Sikiza, na Bwana akamfanyia Sara kama alivyosema. Sara akapata mimba. Sara akapata mimba. Akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake. Unasikia? Mungu ndo amekuja akafanya miujiza yake, Sara akapata mimba. Kwa sababu Sara alikuwa ni miaka 90 na kitu huko amepita, mambo ya menopause. Lakini ukirudi kwa Hagai ni tofauti na Sara kupata mimba. 16:3 Mwanzo, tofauti sana. 16:3 inasema kwenye kuandika, Sarai mkewe Abraham kamtoa Hajiri Misri mjakazi wake. Baada ya kukaa Abraham katika nchi ya Kanaani miaka 10. Akampa Abraham mmewe awe mkewe.
Basi akamwingilia Hajiri. Sikiza, Ibrahimu akamuingilia Hajiri, sio Bwana akaja akafa. Ibrahimu akamuingilia Hajiri, ikawa nini? Naye akapata mimba. Allah, kumbe hapa kwa Hajiri Ibrahimu alifanya shughuli. Tulia kwanza. Tulia, unajua wewe una divert maneno. Unajua ni kwa nini? Hebu rudi hapo 21 baba mwanzo. 21. Mwanzo. Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanya kama alivyosema. Sara akapata mimba, akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake. Sasa nataka uniambie Bwana alimnenea Sara nini na akamfanyia nini ndio akapata mimba? Sasa watu wa Biblia hawajafafanua, kwa sababu Mungu alikuwa amesema atakuja, yani malaika walipokuja walimwambia Sara atapata mimba. Sara akacheka, akaambiwa hiyo ni jambo ambalo kwa Mungu lawezekana. Na ndio 21 Mungu inasema Bwana akaja akamfanyia kama alivyosema, ni mtoto wa miujiza. Kapata, si ndio hii? Kwa sababu miujiza. Si imesema akamfanyia alivyosema. Alimfanyia nini? Kwa sababu hakuna mahali tunaona Ibrahimu akalala na Sara, Sara akapata mimba, na ahadi ujue ilikuwa mtoto atakayetoka katika viuno vyako. 15:3 Mwanzo. Ni tofauti sana kaka. Unachukia Ismaili bure. Sikiza habari. Abraham akasema, tazama huko nipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Asante. Nalo neno la Bwana likamjia likinena. Neno la Mungu likamjia Ibrahimu likimwambia, huyu hatakuwa mrithi hata kurithi. Huyu hatakurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako. Sikiza, atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. So Mungu alitoa ahadi atakayetoka katika viuno vya nani? Vya Abraham. Vya Ibrahimu. Na Ibrahimu akafanyisha kiuno kazi, Ismaili akapatika wapi alifanya viuno? 16:3. Rudia hapo. Inasema Sara. Huyu ajui kiuno inafanya kazi gani? Tulia, nikuonyeshe 16:3. Ndio nataka nikuonyeshe kiuno kinafanya kazi gani. Kwani wewe hujui kiuno inafanya kazi gani? 16:3 baba, rudia. Mbegu za uzazi zinakuwa kwenye kiuno. Wewe paja wewe tumpe vitu. Takaa kwenye kiuno mbegu za uzazi. Sarai, mke wa Abraham, akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake. Baada ya kukaa Abraham katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abraham mmewe awe mkewe. Ibrahimu akafanyaje? Basi akamwingilia Hajiri. Sasa hii ukisikia sio, kwani wewe mbona hujajua kumuingilia? Ndio viuno hapo, ndio viuno. Sasa kwani wewe hujui viuno? Huyu kaka inaonekana ni kijana mdogo huyu. Huyu hajui viuno inakuanga kazi gani? Ni lugha ya nini baba? Hapo umedivert kidogo, hebu nirudi. Sasa turudi tu hapo. Mimi hakuna kitu nimedivert. Mungu asatoa ahadi, atakayetoka katika viuno vyako huyo ndiye atakayekurithi. Na aliyetoka katika viuno vya Ibrahimu ni Ismaili, kwa sababu Ibrahimu kafanyisha viuno kazi. Akatoka Isaka ni ahadi, ni mtoto wa ahadi. Mungu akamfanyia Sara kama alivyosema, Sara akapata mimba. Lakini ukirudi kwa Hagai ni tofauti. Ibrahimu akamuingilia Hagai akapata mimba. Maanake kiuno kikafanya kazi ili ahadi ya Mungu itimie. Maanake huwezi ondoa ile ahadi. Ndio maana Paulo anatuambia kule kuna maagano mawili. Moja ya ahadi ndio hii ya mwili. Ya mwili ndio hii kabisa. Sikia kwanza. Ni sawa, umesema Mungu, najua mimi niko hapo. Mungu huwezi mlazimisha ati achague nabii kutoka kabila fulani, si ndio? Lakini kuna verse huo nasoma hapa, huo naisikia katika Qur'an. Mungu alituma manabii katika makabila zao, si ndio? Sasa uniambie hizo kabila ni gani? Si kabila zao gani? Hizo kabila ndio uniambie. Nataka juu hiyo Qur'an inajua, na Mwenyezi Mungu hawezi kosa kujua hizo kabila. Anajua vizuri sana. Asaelewa hii swali. Wacha turudi sasa ya kabila. 14 kwa kitabu cha Ibrahimu, Sato Ibrahimu baba. Maana mimi naelewa. Ndio tuende kwa swali lingine. Sasa nataka ajue hizo kabila ni gani. Tutampatia pole 14:4 Qur'ani. Sikiza habari. Sato Ibrahimu. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Asante. Na hatukumpeleka mtume yote isipokuwa kwa lugha ya watu wake, ili apate kuwabainishia
kisha Mwenyezi Mungu anamwacha kupotea mtakaye. Tulia. So Mungu anawatuma mitume kwa lugha ya watu wake. Kwa mfano, mtume gani aliyetumwa kwa lugha ya watu wake? Qur'ani 3:49 baba. Nabii Isa ibn Maryam Mungu anasemaje? Amemtuma kwa watu gani? Lugha gani hiyo? Sikiza habari wewe. Pole pole utulie. Vitu vitelemke. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli. Angalia, Nabii Isa alipoletwa alifanywa ni mtume kwa wana wa Israeli. Na anasemaje Nabii Isa 61:6 Qur'an? Ndio hao watu wake, lugha yake. Usije ukaluka. Lakini mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutumwa kwake tofauti, kwa sababu hii anasema wa idhikala Isa ibn Maryam ya banu Israil inni rasulullahi ilaykum. Lakini Muhammad anapokuja wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, tofauti sana. Sikiza habari. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na wakumbusha aliposema Nabii Isa ibn Maryam. Wakumbusha aliposema Nabii Isa ibn Maryam kuambia Mayahudi. Sikiza, anaambia watu wake, hakuambia Wakikuyu ama Wajaluo. Anasema enyi watu wangu Mayahudi. Enyi wana wa Israeli. Mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Anasema mimi mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Watu wake hao, lugha yake hii. Sasa umebainisha kwamba manabii walitumwa kwa Israeli. Si hivyo unasema? Sio Israeli, nimekwambia kama Nabii Isa ibn Maryam ametumwa kwa wana wa Israeli. Muhammad peke yake ndio ametumwa kwa watu wote, kama wewe mtu mweusi kama mimi tumetumiwa Muhammad. Arabu huyo, lakini lakini kutumwa kwake tofauti. Achana na Muhammad kwanza. Achana na Muhammad. Tunaangalia wale manabii kabla ya mtume Muhammad kuja, unaona? Sawa. Sasa wale wote, si ndio? Kuanzia kwa Yesu kurudi nyuma, walikuwa kwa wapi? Kwa nyumba ya Israeli. Si ni kweli? Kulingana na hiyo mfano umetoa hapa. Juu ukasema Yesu alitumwa kwa nyumba Israeli. Sasa wale manabii ambao walitumwa katika kabila zao walikuwa Israeli, si ni kweli? Sasa tatizo lako liko wapi? Wewe hujatumiwa, wewe Muhammad na akatumwa kwako. Hiyo genealogy hiyo line ya Muhammad hadi genealogy ya Muhammad imetokana na ukitelemka inakuja kwa Nabii Ismaili alayhi salam. Hebu nipatie mfano kwanza hapo. Mfano aina gani yani unataka yani? Hebu kama anipatie hiyo. Unaona ukisoma Mathayo kwanza anakuelezea vizuri. Hadi unataka hiyo. Unaona? Nisakuelewa. Usitake time kubwa, nisakuelewa. Hakuna shida. Hiyo utapata katika maisha ya mtume, utaonyeshwa namna alivyokuja, nini yake, nani ametoka kwa kabila gani, genealogy yake, kila kitu iko. Sasa hiyo ukitaka usiwe na wasiwasi, ukikuletea hizo ni vitabu tofauti inakuja. Kwa sababu hiyo ni kuelezea huyu mtume katoka wapi, kalelewa na nani, kaishi na nani, babu yake alikuwa ametoka wapi. Hiyo ni genealogy iko. Usiwe na wasiwasi, tuko naye. Sasa wewe unasema nikutolee sahihi, haiko katika Qur'an. Unasema Qur'an mtume alijua hadithi zitakuwa, si ndio? Kabisa. Haya, hebu nikuulize, hii hadithi na sunna na maisha ya mtume Muhammad ni kitu moja? Zote ni hadithi ama ni vitu tofauti? Nini maana ya sunna? Maana naona kuelewa ndio. Sunna sasa, acha jistaki, nataka kuelewa vitu. Sunna ni nini? Culture ya mtume Muhammad najua ni culture. Sasa achana na hiyo culture. Sasa tuende kwa hadithi na maisha ya mtume Muhammad. Hadithi na maisha ya mtume Muhammad ni kitu kimoja ama? Hadithi na maisha ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kitu kimoja hivi, kuwa mtume ameishi ndani ya Qur'ani na hizo sunna zake. So chochote mtume alikuwa anafanya ni sisi tuige kutoka kwa mtume. So maisha ya mtume ndio unaona tunaangalia kitu, je, kiko katika Qur'ani? Kama hakiko katika Qur'ani, je, mtume alikitekeleza? Hiyo ndio maisha mtume kaishi namna hivi, ndio inatakana Muislamu tuishi namna hivi, kwa sababu mtume ni kiigizo chema cha kuigwa. Maisha yake ni ndani ya Uislamu, hajafanya chochote nje ya Uislamu. So usiwe na wasiwasi. Hiyo ukisilimu utaipata kwa madrasa. So karibu sana. Maswali mimi najua usamaliza, ndio unabai time. Mimi wananiita Salim. Mimi naitwa Nicholas Mbaka. Nicholas. Muislamu Kristo? Mimi Kristo. Asante. Wekelea swali tulisikie. Naomba niulize majini kwa Qur'ani na kwa Biblia. Ufafanue majini kwa Qur'ani na kwa Biblia, kwa sababu naona Isa ako kwa Biblia, naona Isa ako kwa Qur'ani. Na majini unifafanulie hiyo.
Unataka majini tukufafanulie katika Qur'an na katika Biblia majini 51 56 Qur'an. Tuanzie hapo. 51 56 Qur'an. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Asante. Sikuwaumba majini na watu, Sikuwaumba majini na watu ila wapate kuniabudu, isipokuwa wapate kumwabudu Mwenyezi Mungu. So majini lengo na makusudio waumbwe na Mwenyezi Mungu, wameumbwa ili wapate kumwabudu Mwenyezi Mungu, kufanya ibada. Sawa Na kuna majini 72:14 Qur'an. Kuna majini ambao wanatii na kuna majini ambao wanakufuru. Sasa habari inasemaje? Wako jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu. Nafsi wamo miongoni mwetu waliosilimu. Na miongoni mwetu wanaokengeuka. Na miongoni mwetu kuna wale majini waliokengeuka, maana yake waliokataa uongofu, wamekataa ukweli. Wamo ambao ndio wamebaki, utawapata labda kwa Wakristo wanasumbuana nao kule, toka hawatoki kwa sababu wamekufuru, wa mle wako nao. So majini ni viumbe ambao tunaambiwa wanatuona lakini sisi hatuwaone. Mwenyezi Mungu alivyoumba viumbe ameweka pasia katika hawa viumbe. Malaika wanatuona sisi hatuwaoni na hii macho, mpaka uondolewe hiyo pasia ndio uone malaika. Hata malakul mauti huwezi kumuona mpaka siku unakata roho ndio unatolewa ile pasia, unaona malakul mauti, unaona malaika kwa sura yake namna anavyokuja kung'oa roho. So tumewekewa pasia. Majini hatuwaoni lakini viumbe wako. 46:29 Qur'an kama sijakosea. Suratul Ahkaf. Pole tu. Wako jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na wakumbushe tulipokuletea kundi la majini. Sikiza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na wakumbushe tulipokuletea kundi la majini kuja kwako wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakusikiliza Qur'ani. Yani majini walikuja kusikiza Qur'ani. Basi walipohudhuria walisema kuambiana. Walipohudhuria wakasikiza kisomo cha Qur'ani, waliambiana wao kwa wao wale majini. Nyamazeni. Msikilizeni maneno ya Mwenyezi Mungu. Sikiza, wanasema nyamazeni msikize maneno ya Mwenyezi Mungu. Maanake majini wanafanyiana dawa wao kwa wao, wanahubiriana wao kwa wao. Malizia. Na ilipokwisha kusomwa Qur'ani, walirudi kwa jamaa zao wakiwaonya. Maanake wanafanya dawa kwa jamaa zao. Wakasema, enyi watu wetu, hakika tumesikia kitabu kilichoteremshwa baada ya Musa. Sikiza, kumbe wakati wa Musa walisikia Taurati. Ndio wanaambia wale majini wenzao, hakika tumesikia kitabu kimeteremshwa baada ya kitabu alipopewa Nabii Musa alayhi salam. Malizia. Kinachosadikisha aliyoko kabla yake na kinachoongoa katika haki na katika njia iliyonyooka. Sikiza, tena wanasema hii kitabu kinaongoza katika njia iliyonyooka. Malizia. Enyi watu wetu, muitikieni mlingani. Yani muhitaji wa Mwenyezi Mungu. Asante. Na muaminini. Hata kusameheni Mwenyezi Mungu madhambi yenu. Sikiza, wale majini kumbe wana madhambi. Wanawaambia wenzao, mkubalieni mtume wa Mwenyezi Mungu alafu muombe maghfira kwa Mola wenu, atakusameheni madhambi yenu. Maana wale majini wanafanya midhambi. Para vizuri. So ni viumbe wako wana exist. Na Nabii Suleimani alayhi salam aliwafanya wengine kuwa watumwa wake wanamfanyia kazi. Nabii Suleimani alayhi salam walikuwa wakimfanyia kazi. Na wakati alisema nataka ile kiti cha Barkish, kuna ifriti minal jin alisema nitakilete kabla hujanyanyuka na kukaa chini. Lakini binadamu mwenye alikuwa na elimu alimwambia kabla hujafunga jicho lako na kufungua hiyo kiti nitakuletea. Kumaanisha wanadamu wamepewa elimu kuliko majini. Kwa sababu pale jini kabwagwa na binadamu. Wakati wa Nabii Suleimani alayhi salam wamekaa wanajadili. Akasema ifriti minal jin, mimi nitaleta. Lakini kabla unyanyuke kwa kiti yako, alikuwa akikaa katika kiti yake ya hukumu huyu Nabii Suleimani. Wanazuoni wengi wanasema kwa muda mrefu. Lakini ule binadamu so majini wamo na wanafanya wako katika ulimwengu wao. Wana teknolojia yao. Sisi hatuwaoni. Au tungelikuwa tunawaona, manake nasikia tena ni viumbe wameumbwa kwa maumbile mengine tofauti sana na wanadamu. So hatuwaoni na haya macho. Haujapiga kwa kona ukasema nimepatana na jini.
Malaika wenyewe unaambiwa bawa moja la malaika kama malaika Jibril ambao ni amiri wa malaika linagonga mwisho wa dunia na mwisho huu mwingine bawa. Yaani akipiga hivi ile mabawa yake anachana bingu saba na ardhi, anachana bingu saba. Analeta ujumbe. Malaika yani kiumbe aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu kwa utaalamu wa hali ya juu. So kuna viumbe Mungu ameumba wana exist ambao wanaitwa majini pia nao hatuwaoni si, lakini wanatuona si. Hata hapa labda wamo tu. Nilinganie kwa Biblia sasa. Sasa kwa Biblia, majini wa Biblia ni balaa. Majini wa Biblia ni balaa kubwa sana. Walawi 17:7. Sasa ndio tunaenda sasa kwa Musa. Kule walisema baada ya Musa. Kule kwa wamesema walisikia kitabu baada ya Musa. Sikiza wakati wa Musa, majini walikuwa wakifanyaje katika Biblia? Balaa. Majini wa Biblia balaa. 17:7 Walawi. Inasema kwenye kuandika. Na kuna mwingine jini aliua watu katika Biblia. Anaua watu. Hasa naye unajua hizo ndio nyanja zake. Hata kuna mwingine. Jini kaua watu, tena alikuwa anang'ang'ania wanawake. Jini katika Biblia ni balaa. Yaani wengi pale kwa Biblia ni makahaba wa jini wanafanya, na ndio unaona wale ni washirikina wengi wako pale. Ndio wanafanya ni 17:7 Walawi kwanza sikiza usikie. Hata dawa ya kutoa majini kwa hapa kwenye Biblia. Na hata dawa ya kutoa majini nitakuonyesha usiwe na wasiwasi. 17:7 Walawi. Inasema kwenye kuandika wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini. Wala hawatatoa sadaka zao kwa wale majini. Katika Biblia wakati wa Nabii Musa, majini watu walikuwa wanaenda kutoa sadaka kwa majini. Kafara hizi. Watu wanachinja hizi makafara. Kumbe wachai wameanza zama hizo. Sikiza habari. Wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao huwafuata ili wafanye uasherati nao. Kumbe wakati wa Nabii Musa, majini walikuwa wanafanya usherati na binadamu. Pata vizuri, wanafanya usherati na binadamu majini kule. Maana yake walikuwa ni majini waovu. Kwa Biblia hiyo. Tunajua. Ni waovu. Walikuwa wanafanya usherati. Wenu ni wazuri. Kabisa wale ni wale wameongoka. Unajua sawa wanafanya usherati sasa. Jini anayefanya usherati sasa. Hata binadamu akiwa msherati anakuwa muovu mpaka aache usherati. Sasa hao Biblia ndio yakwambia ni balaa. Lakini wakati wa Yesu nitakuonyesha kuna wengine walikuja wakawa wazuri wakati wa Yesu wakafanya kazi na Yesu vizuri, tena wakamsaidia Yesu mambo mengi sana. Na tena kuna jini mmoja mkubwa ambaye alikuwa anaitwa Shetani kambeba Yesu. Sasa kubeba Yesu si kazi nzuri. Nitakuonyesha usiwe na wasiwasi. Sasa kuna mmoja anaitwa katika Tobiti. Huyu alikuwa anafanya aliua wanaume 3-7. Aliua wanaume wengi sana. Katika Biblia ni balaa hawa watu. Majini. Tobiti 3:9. Tunajua majini ni mbaya Kikristo. Na utaniambia waliumbwa na nani? Katika Biblia walisahau kusema wameumbwa na nani. Acha nikuonyeshe vitu, usiwe na wasiwasi. 3:7. Inasema ikawa siku ile huko Ekbatana, mji wa Media, Sara binti Ragueli. Sikiza, Sara binti Ragueli. Naye alishtumiwa na wajakazi wa baba yake. Yaani wajakazi wa babake walilete stuma. Maana alikuwa ameolewa na wanaume 7. Yaani huyu naye ni mwanamke alikuwa ameolewa na wanaume 7. Yaani sijui alikuwa na coordinate namna gani. Wewe utatuambia. Alaka katika Biblia kuna balaa. Yaani mwanamke anaolewa na wanaume 7. Bali Asmodi. Huyu ni jini mkubwa anaitwa Asmodius. Angalia hapo, usiangalie nyuma kwanza. Kwanza katika Biblia majini wako na majina. Lazima niangalie usalama wangu. Usalama wako usiwe na wasiwasi. Si unakubali Yesu anakulinda wewe, kwani tena uko na shaka? Hata Muhammad zanakulinda. Hapana, mimi tunalindwa na Mwenyezi Mungu. Ndio unaona sina wasiwasi. Sasa wewe unaona unakaa na wasiwasi. Lazima nikuwe salama. Huyu ni kama wale wachungaji wanaombea watu wapone lakini wako na daktari wao personal. Maana yake hawakubali ile maombi wanaofanya. Wewe tulia kwanza nimalize hapa. Linganisha na pastor wako. Mimi sina pastor. Mimi na shehe ndio nakwambia. Rudia ndio asikie vizuri. Ikawa siku ile huko Ekbatana, mji wa Media, Sara binti Ragueli naye alishtumiwa na wajakazi wa baba yake. Maana alikuwa ameolewa na wanaume 7. Bali Asmodio, yule jini, aliwaua kabla hawajalala naye. Unaona majini katika Biblia walikuwa wanakagua kama ni Biblia. Muonyeshe hii Biblia kaka. Yaani mwamfungulie hapa ione. Ngoja tukufungulie uone. Angalia hapa Biblia takatifu. Hii ni kitabu kinaitwa Tobiti. Iko katika Catholic Bible, hii nyingine mmetoa. Sasa mnanisomea Catholic Bible. Kwani ngoja kwanza. Hakuna shida. Anasema hajui Biblia ya Katoliki. Kwani
Dakika moja tu. Sana. Kwanza kaka, umetufurahisha sana, maanake unaikataa Biblia ambayo, ngoja kidogo, unakataa Biblia ambayo ni ya Katoliki, ambao ndio wamekuletea Ukristo duniani. Tobiti sijaisoma. Kwa sababu upendi kusoma vitabu. Tobiti ni kitabu cha Biblia kilichonyofolewa, kwa sababu wanajua ukisoma utajua ukweli mahali ulipo. Wewe ungejuaje kuna jini alikuwa anaua watu? Ndio maana tunakusomea kwa sababu maana ukijui ndio tunakusomea. Kulingana na Wakristo wote hapa wanajua jini ni kitu kibaya. Hiyo ni kujua kwao. Jini kitu kizuri kulingana na Biblia. Na ni shetani. Kulingana na Biblia ni kitu nzuri, kwa sababu Yesu alichagua katika mmoja wa wanafunzi wake jini. Atachaguaje kitu kibaya akiweke katika wanafunzi wake? Ngoja kidogo. Yaani shetani ni adui kwetu na ni rafiki. Hakuna andiko katika Biblia inasema shetani ni adui kwenu wa Kristo. Ni rafiki kwenu. Na jini. Jini rafiki kwenu, wale waovu. Haje sasa. Kwa sababu imani yenu na majini moja. Mkongoma draw. Kiaje sasa. Akiaje sasa 3:11. Muonyeshe, tumuende pole pole huyu. Rafiki zenu imani yenu moja, tena inapamba vizuri, mnaenda na imani moja, usiwe na wasiwasi. Hapa Mkongoma draw hapa. 3:11 Marko. Na pepo wachafu. Na pepo wachafu ndio hao majini wale waovu wachafu. Kila walipomuona walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe ndio mwana wa Mungu. Kumbe hao majini wachafu wanasema Yesu mwana wa nani? Wa Mungu. Na wewe unasema Yesu mwana wa nani? Wa Mungu. So jini wachafu na wewe imani yenu ngapi? Mbalimbali aje na ni moja kaka, usiwaruke mbele ya watu tafadhali. Usiwaruke, wanasikia vibaya ukiwaruka hao majini. Wewe unaamini kama Yesu ni mwana wa Mungu? Hapana. Kwa sababu Mungu ni lam yalid wala lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. So imani yangu na majini tofauti au waovu. Mimi siamini Mungu ana mtoto, wewe ndio unaamini kwa sababu ni imani ya majini. Na ili imani yenu isiwe moja, wewe unasema Yesu ni nani? Ili imani yako isiwe moja na majini, wewe unasema Yesu nani? Mwana wa Mungu. Alafu majini wanasema Yesu mwana wa nani? Ngoja. Majini wasiposema hivyo, si majini walikuweko. Walikuwako ndio wakasema Yesu mwana wa Mungu, na wewe ukaiga kwa majini ukasema hivyo hivyo. Utaratibu. Majini wamekuwepo. Kabisa wamekuweko. Wamekuwa malaika wa Mungu. Hapana, hakuna mahali majini walikuwa malaika wa Mungu. Imani ya Kristo tunajua hivyo. Malaika kwanza hawaasi. Kisikia malaika ati wanaasi, hiyo ni uongo. Labda iwe malaika wa mchongo. Malaika wa Mwenyezi Mungu hawaasi, ni kweli. Malaika wa Mwenyezi Mungu hawawezi kuasi Mwenyezi Mungu. Hawawezi, kwa sababu malaika kwanza hawakuwekewa matamanio kama binadamu tulivyowekewa. Malaika hawaasi. Na watetea kwa sababu ni viumbe ambao wametukuka, wazuri sana malaika. Sije ukawaweka ati malaika wa Mungu ana 4. Imani na kuchanganya kwa sababu ya hii 6:70 Yohana. Na kuchanganya tu hii Biblia. Biblia ndio inakuchanganya kwa sababu unajaribu kuwaruka ndugu zako majini. Majini wazuri. Na ndio unaona kanisani mnawajaribu kuwatoa na hawatoki kwa sababu mandugu zenu kule kanisani. Haiwezekani mwafukuze hii Sunday hawaendi. Hii Sunday nyingine mfukuze. Pepo toka in the name of Jesus hawaendi. Sasa ndugu zenu, wewe utafukuzaje ndugu yako katika shamba yenu? Lazima atarudi. Hapana, 6:70 Yohana. Yesu akawajibu. Mimi sikuwachagua nini ile na ashara? Na mmoja wenu ni shetani. Anasema mimi nimewachagua nyinyi 12 na mmoja wenu ni shetani, jini. Kabisa. So wanafunzi wa Yesu mmoja alikuwa ni nani? Na walikuwa wanakula pamoja. Na walikuwa wanakula pamoja? Sio, alikuwa amesaliti. Yaani ukiwa umeasi umekuwa shetani. Asante, lakini Yesu ndiye alimchagua na alijua ni nani. Sasa ukichagua wafanyikazi wako upate mmoja ni mwizi, unajuaje kama huyu ni mwizi? Kwani Yesu akichagua hakuwa anajua? Hakuwa anajua. So Yesu hakuangi anajua unajua wewe unanipeleka visu. So Yesu ajuangi mambo ilimpata sasa kama alijua nikuulize hivi, Mungu akiumba aliumba shetani, si ndio? Ama kumuumba? Mungu ndiye ameumba kila kiumbe. Sasa hakujua kama shetani atakuja kufanya uwazi. Mungu alikuwa anajua kila kitu. Sasa ndio nauliza Yesu akimchagua huyu jini, alikuwa anajua ni jini? Nakuuliza, alafu
Ndio nauliza sasa na mimi nijue. Mungu akiumba shetani alijua shetani atakuja ataasi, shetani atakuwa hivi na hivi, Mungu alikuwa anajua. Swali yangu ndogo, Yesu akichagua jini, alikuwa anajua ni jini? Nimeuliza hivyo tu. Ndio nauliza mimi. Si Yesu akichagua jini, alikuwa anajua hii ni jini? Mungu akiumba shetani, hakujua kama ni shetani. Mungu alikuwa anajua ni shetani. Sasa Yesu alikuwa pia anajua hii ni jini. Amechagua kuwa mwanafunzi. Na akachagua ikawa mwanafunzi wake na anajua ni jini. Hata Mungu si amechagua shetani akuwe tu hii dunia. Mungu hajachagua shetani. Mungu ameumba shetani kwa sababu alikuwa anajua mpangilio wa Mungu, anajua kila kitu. Anajua shetani atakuja atafanya kadha wa kadha wa kadha, na ameumba wanadamu na anajua wa peponi na wa motoni. Mwenyezi Mungu anajua kila kitu. Swali ni moja. Yesu anapochagua huyu jini, alijua ni jini na akamchagua awe mwanafunzi wake? Alimchagua so nyinyi wa Kristo maana yake wanafunzi wenu mnafaa unakichagua uchague jini. Hata Mungu alichagua shetani. Ni sawa kuelewa. Ni sawa kuelewa. Wala sina tatizo. So Yesu anasema jitieni nila yangu, mjifunze kwangu. Na Yesu alichagua jini. So nyinyi wa Kristo pia mnafaa mkienda mnachagua jini. Hata shetani amechaguliwa na Mungu. Wapi andiko Mungu amechagua shetani? Tupatie hiyo andiko. Si ulianza hapo? Hakuna mahali Mungu amechagua shetani. Usije. Kuumba ni tofauti na kuchagua. Kiswahili sikupige chenga. Mahali tulianzia basi. Hapo tu. Haya, una swali lingine? Ya ziada hiyo tumemaliza. Unajua wewe uliingia mambo ya majini na kanisani hata unamfukuza wakati kiti chake kiko kule. Mimi nimemaliza na wewe. Asante, ubarikiwe sana. Na uwe Muislamu. Hataki hiyo. Hataki tuguse hiyo sehemu nyeti. Asaelewa kaka yetu mzuri. Unajua hao wanaongeanga kuhusu majini na hawajui. Ndio unaona mnawafukuza hawezi enda, kwa sababu mkitaka waende njoo kwa Uislamu akuonyeshe. Wanatolewaje? Sio hiyo pepo toka anarudi pale pale. Haya. Utauliza tuacha nimalizane na kaka. Wanakuitaje? Mimi naitwa Dominic. Dominic, Muislamu, Mkristo? Mkristo. Mkristo, asante. Mkristo kwa kweli? Kwa kweli. Asante sana. Swali gani ungependa kuuliza Waislamu? Nimesikia ukisema Mungu aliumba Shetani. Nataka msomee mahali Mungu aliumba Shetani. Mungu ndiye ameumba kila kitu. Nimesikia ukisema aliumba Shetani. Hiyo tu basi nataka nisikie kama aliumba kweli. Karibu hapa usiwe na wasiwasi. Msomee. 28:14. Wale tu pole pole kwa sababu ni sawa mnene. Kitambo. Inasema 28:14 Ezekieli. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye. Asante. Nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Asante. Umetembea huko na huko kati ya waya ya moto. Asante. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako. Asante. Tangu siku ile ulipoumbwa. Unasikia? Tangu siku ile alipoumbwa huyu shetani alikuwa mkamilifu vizuri sana. So Mungu alimuumba na alikuwa anajua huyu atakuja ageuke awe shetani, anajua kila kitu Mungu. Hivi unataka kusema kitu ilikuja kwa Mungu kwa ghafla? Hapo sijakubali. Juu aliongea na Ezekieli. Kwani Ezekieli ni nabii anapatiwa huyu kerubi ni ule ibilisi namna alivyoumbwa na namna alivyokuwa. Mungu kwanza endelea kidogo mheshimiwa aelewe. Inaendelea kusema ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa. Asante. Hata uovu ulipoonekana ndani yako. Asante. Kwa wingi wa uchuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako. Asante. Na umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu. Asante. Kama kitu kilicho najisi. Nami nimekuangamiza. Ewe kerubi funikaye, utoke katika mawe hayo ya moto. Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako. Umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kukutazama. Ndio hiyo. Kwa sababu alitenda dhambi. Nani alitenda dhambi? Si ibilisi. Nani alitenda dhambi? Ibilisi kafanya dhambi. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Kuitwa nani aje yani? Si umesema mzuri, umesema hapa mzuri. Anaitwa Kerube. Anaongea na Kerube. Kerube ametenda dhambi, si ndio? Akafukuzwa. Ndio katika Biblia ndio walikuwa wanamuita hivyo. Akatupwa chini. Kwa hivyo si ati Shetani aliumbwa. Shetani. 17:7 Walawi.
Hakuna utapiga maelezo yake. Mfungulie hiyo ndio aelewe. Unajua tatizo sijajua Wakristo huwa wanapata wanakwama wapi. Dunia hii kuna kitu inapatikana kama haikuumbwa na Mungu. Mungu hakuumba Shetani. Alitoka wapi? Shetani alitoka kwa wale malaika, mmoja alikuwa na compete na Mungu. Hao malaika waliumbwa na nani? Malaika waliumbwa na Mungu. So kumbe Shetani pia alikuwa pale, aliumbwa na nani? Si ati aliumbwa na Mungu. Hivyo Wakristo huwa mnakwama wapi? Huyo ananiambia hivi, sijui mnakwamanga wapi. Yeye ananiambia hivi, Shetani alikuwa malaika akaasi. Sawa, usikie vizuri. Namuuliza hao malaika kabla hajaasi aliumbwa na nani? Aliumbwa na Mungu. So ule Shetani hata akiasi ni kiumbe cha Mungu. Hata wewe saa hii uue watu, uwe mtu muovu, ufanye zina, bado unabaki ni kiumbe cha Mungu, lakini kiumbe cha Mungu kiovu. Lakini kufanya dhambi ya kukutoi uwe wewe sio kiumbe cha Mungu, hapana. Bado unabaki ni kiumbe cha Mungu. Sasa usijajua kuelewa kwa Kristo ina wapi tunakosania. Ni huyu sasa nashangaa ni wapi? Kwa sababu huyu anasema ukifanya dhambi sasa wewe sio kiumbe cha Mungu. Hapana, hata ufanye dhambi, ufanye maovu, bado unabaki wewe ni kiumbe cha Mungu. Lakini kiumbe cha Mungu kilioasi. So Shetani ni kiumbe cha Mungu kilichoasi. Lakini anabaki kiumbe cha Mungu kwa sababu hakuna kitu kiko duniani wala ardhini ambacho Mungu hakuumba. Hata wale wazinifu wameumbwa na Mungu, wauaji wameumbwa na Mungu, wote ni viumbe wa Mungu, lakini wanafanya makosa. Ndio wanapatiwa mlango ya kutubu, warejee kwa Mungu. Lakini wote ni viumbe wa Mungu na watafika mbele ya Mungu wakiwa viumbe vyake. Hakuna kitu ambao kisio kiumbe cha Mungu. Wacha nikuulize swali moja. Lete sasa, bwaga swali sasa. Mtu anayefanya dhambi akijua, anafaa afanye nini na Mungu? Anafaa tubu kwa Mungu. Anafanya akijua hii ni dhambi lakini nafanya. Ni makosa. Kuna mwenye anafanya dhambi kama wajui, lakini kuna mtu anafanya akijua, anafaa afanye nini? Anafaa pia atubu. Kwa sababu rehema za Mwenyezi Mungu ni kubwa. Sasa wewe huwezi mwekea mtu mipaka. Kwa sababu wakati anaamua kutubu, maana yake kaona nilikosea, nilifanya hii wakati najua. Nani ajui kuzini ni makosa duniani? Hakuna mtu ajui, lakini watu bado wanazini. So huwezi wawekea block ati wasiende kwa Mungu kumuomba msamaha. Hiyo ni kukata tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Na tumekatazwa Waislamu kukata tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Mungu atakusame, lakini usirudie 66:9 Qur'ani. Usirudie. Hata kama ulikuwa unajua lakini ukafanya hiyo dhambi, ukiamua kutubu achana nayo sasa kabisa, usifanye kama mchezo. Sasa Mwenyezi Mungu ana rehema nyingi, usikate tamaa katika rehema za Mungu. Huyu anataka kuambia watu ati ukifanya dhambi sasa ukate rehema na Mungu, wewe uendelee tu kwa dhambi. Hapana. Sikiza. 66:8. Al-Karim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Enyi mlioamini, tubuni kwa Mwenyezi Mungu. Toba iliyo ya kweli. Yaani mtubu kwa Mwenyezi Mungu tauba iliyo ya kweli. Hata kama mmefanya, mlikuwa mnajua hamjui, lakini mmeigundua, mmekuja mkazinduka, mkaona hii njia tunaenda sio nzuri, rejea kwa Mungu na utubu. Mungu akuwekee pasi, hapana. Mungu anakukubalia tauba yako, lakini usirejee, isiwe kama ni mzaha uko nayo, kwa sababu dini ya Mwenyezi Mungu haihitaji watu wanafanya mzaha. Swali la 4. Lete ya 4. Mungu amekubali mtu aoe mtu kila siku alafu aende atubu asamehe. Anakubali mtu auwe mtu kila siku alafu aende asamehe ama? Kila siku, ya. Ni makosa kuua kila siku. Ni dhambi. Lakini ukitubu na usiendelee kuua, Mungu anakusamehe kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe. Huwezi wekea Mungu block. Kwa sababu umegundua hichi kitendo nilikuwa nafanya ni makosa makubwa kwa Mungu. Sasa wewe nenda utubie kwa Mungu. Sisi milango ya tauba iko wazi. Tusiwekee wanadamu limitation ya kutubu kwa Mungu. Mungu anaweza samehe hawa wanadamu wote duniani anavyotaka Mwenyezi Mungu. Huwezi kumwekea Mungu limitation ati uambie Mungu, mimi Mungu ni mzuri, huyu ni mzinifu, usimukubalie tauba yake. Hapana. Sikia ndugu, mimi nakuuliza hivi. Dhambi moja unarudia mara ngapi ukusamehe tu? Dhambi moja inafaa urudie mara ngapi Mungu anakusamehe kusamehe? Hakuna mahali umeambiwa urudie, hakuna mahali umeambiwa urudie dhambi moja urudie. Hiyo itakuwa ni mzaha unafanya. Si ndio maana nakwambia mtu anafaa akose kosa ngapi? Sasa kukosa mara ngapi hiyo siwezi wekea mtu idadi kwa sababu mimi sio Mungu.
Mtu makosa yote aliyofanya, ile tunaambiwa nenda utubie kwa Mungu, uachane na kufanya, usireje. Uache. Ndio tunaambiwa Mara ngapi? tunatubia mara nyingi Mara kwa Mungu. Hivi katika Ukristo, goja sasa nirudi katika Ukristo. Hivi katika Ukristo, Mkristo akifanya dhambi na alikuwa anajua, na ikakapita labda muda akakuja akaregret, so katika Ukristo hakuna nafasi ya kutubu kwa Mungu. iko nafasi. Iko nafasi. Kama iko nafasi, mbona unang'ang'ania? Sasa si ndio hiyo? Sikia. Sasa ndio hiyo nikakwambia usikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Unaweza fanya kosa aliyakuwa unajua ni kosa, lakini ukaenda ukaregret wewe mwenyewe. Ukaona nilifanya makosa. Mungu anakuambia milango ya tauba iko wazi. Tubu kabla hujafariki, na ukitubu hiyo ni juu ya Mwenyezi Mungu, hasiwezi kuinterfere. Hiyo ni juu ya Mwenyezi Mungu na wewe. Basi wewe ndio unajua namna mnaelewana, Mungu atakusamehe. Huwezi wekea watu limitation katika kuomba maghfira kwa Mungu wao. Hapa. Swali la 5 injika. Maana Muislamu ni nini? Maana ya Muislamu nini? Qur'ani 3:64, na umuonyeshe na macho yake aone. Ana ya Waislamu, manake wamesilimu, manake nini hawa Waislamu? Muonyeshe aone kabisa. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, yaani Mayahudi na Manaswara, njooni katika neno lililosema baina yetu na baina yenu, ya kwamba tusimwabudu yeyote ila Mwenyezi Mungu, wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu au pamoja na Mwenyezi Mungu. Wakikigeuka semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu. Maana yake tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu. Maana ya Muislamu ni mtu amenyenyekea amri za Mungu. Amri za Mwenyezi Mungu ni ngapi? Amri za Mwenyezi Mungu ni 1000, ni nyingi zaidi. Amri ya kwanza inasema aje? Amri ya kwanza 17:22 Qur'an. 17:22 Al-Karim. Kwenye kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Na ni mwongozo kwa mchao Mwenyezi Mungu, na ni kiboko kwa wale waliasi sheria za Mwenyezi Mungu. Kabisa baba. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu. Sikiza. Usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu. Uanze kusema ati Mungu ni watatu katika umoja. Hiyo yote ni shiriki. Usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu. Teremka. Usije kama mwenye kulaumiwa na mwenye kukosa kukunusuru. Na Mola wako amehukumu kuwa msimwabudu yeyote ila yeye tu. Mungu amehukumu, hiyo ndio amri ambayo imeshikilia kabisa. Usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu. Na Mungu amehukumu usiabudu yoyote isipokuwa yeye Mungu peke yake mmoja. Amri ya 6. Ya 6. Sasa kwenda na sasa ukiruka 6, ya 6 sasa nitakupeleka gani? Hapo ndio niko swali nataka ujibu. Ya 6. Ya. Hai 17:3 Qur'ani. Hiyo sasa Isra 17:3. Sasa wacha tumwekee hivyo, manake yeye anataka tumwekee ya 6. Sisi nimekuambia tuna nyingi, hatuna hizo ndogo mko nazo. 17:32 Qur'an. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Wala msikaribie zina. Mungu anasema usizini wewe. Teremka. Hakika hiyo zina ni uchafu mkubwa na njia mbaya kabisa. Tena zina ni uchafu na njia mbaya kabisa. Mungu anasema usizini. Unataka ingine gani sasa? Wacha umemaliza? Tumemaliza. Haya. Nimesikia hapo ukweli. Umeona ukweli Haya. Waislamu wanaruhusiwa kuoa wanawake ngapi? Asante. 4:3 Qur'ani. Mbona vitu vizuri? Yaani watu kama watu ungepata watu wangejea katika Uislamu. 4:3 anauliza Uislamu anaruhusiwa kuoa wake wangapi? 4:3 Qur'ani. Muonyeshe kwa macho yake. Yaani aone kwa raha zake. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Naam. Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima. Ukiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake. Asante. Basi waweni mnaowapenda katika wanawake. Tena usiwe mwanamke ambaye umpendi, tafuta yule ambaye unampenda katika wanawake. Maadamu mtawafanyia insafu. Asante. Wawili. Kwanza unaanza na wawili, mathna. Au watatu. Au watatu kama wewe unaweza sukuma gurudumu ya watatu. Sijui kama utawezana nayo. Au wanne tu. Au wanne. Wewe labda uwe tractor ndio usukumane na wanne.
na mkiogopa kuwa hamwezi kufanya uadilifu, kama wewe unaonekana hauna nguvu ya kuwezana na hao wanne ama wawili au watatu, basi oweni mmoja tu. basi oa mmoja. Kama wewe una uwezo wa wawili, baki na mmoja. Huyo akaenda. Unajua sasa maswali yake mazuri, majibu yake yamo. Sasa kaenda pole pole tu. Bwana, raha ya Uislamu, yani hainanga kona kona. Yaani kakubali kwa moyo. Karibu sana. Anaona Shadrack. Kumbe ulikuwa na karatasi na hujaniambia. Sasa sijajua kusoma hivi vizuri. Hujajua kusoma Qur'ani vizuri, nimekupatia tafsiri Hakuna tatizo. Swali yako iko namna gani ndio tukuonyeshe tu vizuri na uweze kuisoma vizuri. Nisomee sasa, tumia hii page 207. 207. 207. Page 207 anataka Kwa hivyo nimekukorofisha ujui pale ilipo. Pages ni hizi. Pages ni hizi ziko chini. Waangalie 207. Manake vijana hawa nao ndio hivyo. Wakuje pole pole tu akinini. 207. Ni sura Tauba. Unataka ngapi? Tauba ngapi? Ngumu sasa hujajua kusoma 11. 11 si ya. 11. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Naam. Basi wakitubu na wakashika sala na wakatoa zaka, basi ni ndugu zenu katika dini. Asante. Na tunazichambua aya kwa watu wajuao. Asante. Na wakivunja viapo vyao baada ya kuahidi kwao, na wakatukana dini yetu, na wakatukana dini yenu, basi piganeni na waongozi wa ukafiri. Asante. Hakika hao hawana viapo vya kweli. Huenda kwa hayo wakaacha. Asante sana. Swali yako? Pengine sasa nifunza sasa kusoma hii. Haina tatizo. Sasa hapo swali yako gani? Vile niliandika. Kama umechanganyikiwa hakuna shida, kesho utaangalia vizuri uandike vizuri. Tatizo liko wapi hapo katika sauti Tauba hapo? Nilikuwa nataka kuongelea mambo na Lut. Na Lut. Mali alienda na karudi nyuma. Sasa hiyo labda uende upige research ukuje nayo kesho, usiwe na wasiwasi. Manake hapa umetoa sura Tauba, hii ni mambo ya wale watu wanavunja mkataba kisha wanaanza kukuudhini na kukupigeni, unaambiwa mshughulikane nao. Uliona kweli kwa sura ya 9? Labda wewe huko soma vizuri sura angalia, inaangaliwa hivi. Hii ndio sura ya 9 inaitwa Tauba. Unaona sura ya 9 hapa, pages ziko chini, unaenda tu pole pole. Alafu hii ni tafsiri peke yake, hakuna Kiarabu iko ndani yake. So hii ni msafu ambao ndio unaona tunawapatia kwa sababu ni nyepesi ili muweze alafu hii inaanza kitabu ya kawaida, kama kitabu ya kawaida inaanza right hapa hivi pole pole tu, unaona. So usiwe na wasiwasi kidogo. Sasa ukitaka kusoma hii nini unasema? Hii ni sura ya 9. Na hizi ni nini? Hizi ni aya. Mbona mnapenda hivi? Mimi wananiita Salim William. Weka ka sauti ka ugali ujue. William. Asante sana. William Muislamu Kristo? Mkristo William. Okay. Asante. Swali gani William? Swali langu ni, naam, najua sisi wa Kristo kuna wenye huwa wanaenda kanisa on Sunday na kuna Saturday. Na tukirudi upande wa Uislamu, naam, kuna wanaendanga ile main yao ni on Saturday, on Friday, Ijumaa. So kati ya hiyo ya Saturday, Sunday na Ijumaa, gani yenye Mwenyezi Mungu aliweka halali? 62:9 Qur'an. Umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumefaradhishiwa Ijumaa. Sikiza Mungu anasemaje? Lakini sala zote ni faradhi. Kwa Muislamu kuswali sala 5 ni faradhi, kwa sababu swala ndio itakuwa nini ya kwanza siku ya kiyama kuangaliwa. Inasemaje? Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Enyi mlioamini. Enyi mlioamini. Ukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, asante, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara. Kufanya hivi ni bora kwenu. Ikiwa mnajua hivi basi fanyeni.
Naona so sisi Waislamu katika umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumeambiwa kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa tutembee upesi kwenda kumtaja Mwenyezi Mungu ndani ya msikiti. So Ijumaa tunaenda na kila siku tunapatikana msikitini. Ila nyinyi unasema kuna Wakristo wa Saturday na Sunday. Sunday ilikuwa ni siku ya kuabudu jua. Ndio ikiwa inaitwa Sun Worshiping Day. Walipoona watu watakuja kugundua wakatoa neno worshiping wakaita Sunday. 8:13 kitabu cha Ezekieli. Muonyeshe vizuri kaka yetu labda ni mtu wa Sunday na mtu wa Jumamosi pia. Ni kanisa moja imeletwa na mwanamke mmoja akiitwa Ellen G. White. Ameileta pale Michigan akiita SDA. Sasa hii imegawanyika ikawa vikundi pia. Sikiza habari. 8:13 kitabu cha Ezekieli. Ilikuwa ni siku watu wanaabudu jua, ilikuwa inaitwa Sun Worshiping Day. Akaniambia tena, utaona tena machukizo makubwa mengine wanayoyatenda. Asante. Ndipo akanileta mpaka mlango wa kuingilia katika nyumba ya Bwana. Asante. Ulioelekea upande wa kaskazini. Natazama wanawake wameketi wakimlilia Tamuzi. Wanawake walikuwa na keketi wanamlilia Tamuzi. Teremka. Akaniambia, mwanadamu, umeona haya? Utaona tena machukizo makubwa kuliko hayo. Asante. Akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana. Asante. Natazama ndani mlangoni pa nyumba ya Bwana, hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu walikuwako watu kama 25. Asante. Wamelipa kisao kwa hekalu la Bwana. Na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki. Nao wanaliabudu jua. Walikuwa wakiabudu jua, ilikuwa inaitwa Sun Worshiping Day. Wakati waliona nini itajulikana wakatoa neno worshiping wakaweka Sunday. Ikawa Wakristo wote wakalazimishwa wawe wanaenda hiyo katika mikutano iliyokaliwa na wale viongozi wenu wakati walikuwa wanaweka Ukristo wakautengeneza, kwa sababu katika Ukristo waliongeza mambo ya kipagani mengi mno. Kwa mfano mambo ya Christmas ni mambo ya upagani, mambo ya Easter Monday sijui Good Friday na Easter Monday ni mambo ya upagani, hayako katika vitabu. Walisahau kuziweka. Na mambo ya utatu pia ilikuwa ni mambo ya upagani, kwa sababu walikuwa Warumi wana Mungu Baba, Mungu Mama na Mungu Mtoto. Walipoona itagundulika wakaondoa Mungu Mama wakaweka Mungu Roho Mtakatifu. Na leo ukiuliza mtu Mungu Roho Mtakatifu nani hawezi kukupatia. Lakini kwa Biblia walisahau kutoa Mungu Mama. Ilibaki kwa Biblia 19:27 kitabu cha Matendo ya Mitume. Walibakisha Mungu Mama. Lakini leo hakuelezi. 19:27 kitabu cha Matendo ya Mitume. Kaka namuona pale. Katulia tu anasikiza vitu vikija. 19:27 sikiliza tu vitu vikishuka. Mtu wa Sabato reformist ule. Safiri. Inasema 19:27. Nianzie 27. Si kwamba kazi hii yetu ina hatari ya kudharauliwa tu. Bali na hekalu la Mungu mke aliye mkuu. Artemi, aitwaye Artemi. Walikuwa na Mungu mke. Na ndio utatu ulitokea pale. Walikuwa ni Mungu Baba, Mungu mke na Mungu Mtoto. Walipoona watu watagundua Mungu mke, wakaondoa wakaweka Mungu Roho. Uliza mtu yote alienda Bible theology, Mungu Roho jina yake nani? Hawezi kupa. Kwa sababu ni kitu ilifanywa fixing, wakaifix pale, wakautengeneza Ukristo, wakawaletea. Na Ukristo siri nyingi imelala na hawa Warumi ambao ni Roman Catholic, kwa sababu wao ndio wana mipango yote. Wako na Biblia iko na vitabu 73, mkatengenezewa hii iko na vitabu 66, zingine zikanyofolewa. Na mbona katika Biblia wakaondoa gospel ya Barnabas, wakaondoa gospel zingine zikaondolewa, wakaleta hizi zingine ambazo wanajua zina favor wao. Pole ni lakini unajua sasa ndio vile tu umekuja umepambiwa mkafuata. Na ukienda kwenye Korani, Korani 2:65. Korani 2:65. Kwa hivyo ni mmoja wao Korani 2:65. Msabato huyu. Tunajua. Tunajua hapo ndio mnaingiaga nini ya pili hapo. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuheshimu Jumamosi. Basi tukawaambia kuweni manyani wadhalilifu.
Na kwa hivyo tukaifanya adhabu hiyo kuwa ni onyo kwa wale waliokuwa katika zama zao na wale waliokuja nyuma yao, na tukaifanya ni mawaidha kwa mchao Mwenyezi Mungu. Sasa hii imesema siku ya Jumamosi ni siku ya kufanya nini? Ijasema hivyo. Kuna watu ambao hawakuheshimu Jumamosi kwa sababu walikuwa wamepatiwa hiyo siku wakati huo, wakalaaniwa. Wengine wakafanywa manyani na wengine nguruwe. Naona walipofanywa manyani ikawa ni mawaidha kwetu sisi wacha Mungu, ambao siku ambao Mungu ameweka msije mkaifanyia mzaha. So hii ilikuwa ni mawaidha tu kwetu sisi wa Kristo tunaambiwa siku ya kuabudu ni Jumamosi. So Wakristo mmeambiwa siku ya kuabudu Jumamosi. So hao Wakristo wanaoabudu Jumapili ni wapinzani Hao ni kama wanaenda kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu. So tukiona Wakristo wa Jumapili maana yake ni watu wanaenda kinyume na sheria ya Mungu. Na watu wakienda kinyume na sheria ya Mungu mwisho wataenda moto, nenda jehanamu. Maana yake unaambia hapa Wakristo wa Jumapili wataenda moto. So unajua sio mimi nasema, msije mkaniuliza. Hapa hivi tuko kwa mafunzo. Tuko kwa mafunzo, na mafunzo unaambia watu ukweli haufichi. Na ndio nikakwambia uambie hawa Jumapili, Mkristo mwenzenu anasema mkienda Jumapili kanisani mtaenda motoni. Ni vizuri ueleze. Si ni kweli? Ndio. Sasa waeleze hivyo. Maana wengi hapa Jumapili wataenda motoni. Kaka kasema maana Mkristo. Sasa katika Biblia, je, kuna siku ambayo imesema rasmi endeni kanisani hii siku ya Jumamosi ndani ya Biblia? Hebu tutafutie ni gani ambao hawa Wakristo wa Jumapili waisome pia. Good news. Hii sio good news. Hii ni King James version. Nataka good news. So mwenye ana Biblia ya King James version hawezi pata hiyo mpaka atafute good news. So umesikia vizuri? So Biblia sio moja. Maana leo sisi tuko na King James. Yeye anasema lazima uwe na good news ndio upate hiyo. So hizi zingine walinyofo. Unajua Biblia kuna Torati la Musa na Injili yenye iliandikwa kwa ajili ya Yesu ndio. Kwa hivyo hii jina. So hii ya King James walitoa. Yuko Jumamosi. Yuko. Walitoa. Ukienda kwenye walitoa. So katika Biblia watu walitoa mambo. Unaona kaka, anasema good news ndio Biblia ambao Wakristo wanafaa wafuate. Hizi zingine feki, maana zilitolewa ukweli. Ndivyo. Asante sana. Wewe kaka, sijui kama kesho unaweza pata time. Maana mimi nimeona wewe unatoa siri kubwa ambao Wakristo wanatuficha. So hizi Biblia zingine feki zimetolewa zimewekwa magugu. Kumbe good news ndio iko na ile nini. Ndio nakwambia hivyo kwa sababu tulia, muda imefika tunaenda kusali. Lakini wewe kesho ukija mapema unistue, usikae nje sana. Maana kesho tuko hapa inshallah. Alafu uje na hiyo good news yako. Utakuja nayo. Ukuje kesho nayo. Shida ni sisi wa Kristo. Viongozi wetu ndio shida. So viongozi wa Kristo ndio shida. Ni kaka kasema. Wanajua ukweli ni kwa Bible na wanaficha. Unasikia? So viongozi wa Kristo kazi yao kuficha ukweli. Sasa nyinyi wa Kristo msiniulize mimi. Mkristo mwenzenu kasema. Tukikuja hapa hivi ukisikia Qur'ani vile inasema na usikie vile Bible inasema. Pia wewe jaribu, pia wewe enda kuchukua time yako. Jaribu kuchukua hiyo kitabu kama wewe ni Mkristo. Chukua hiyo kitabu ya Mwenyezi Mungu, Biblia. Chunguza wewe mwenyewe. At least ujue hii Biblia inasema nini, ndio kesho yake ujue ufalme wa mbinguni unakaa aje. Si kiongozi anasema uweze fahamu Biblia mpaka uwe na Roho Mtakatifu. Sasa huyu Mkristo atachukuaje asome? Kuwa na Roho Mtakatifu, ukishachukua nini na hii Bible, utafute ukweli. Sasa utatafutaje wakati mchungaji anasema hauwezi ukafahamu Biblia bila Roho Mtakatifu? Somebody say hallelujah. Sasa watafanyaje Wakristo innocent baba? Petero time ya Mwenyezi Mungu Yesu Kristo alimuita. Alikuwa na Roho Mtakatifu. Sina habari, utakuja kesho tumalize hiyo. So njoo kesho mapema, maana nimeona uko na ukweli ambao unafungua, na Wakristo msije mkamchukia kaka. Anatoa ile siri mnaficha. So kesho njoo mapema na uje na hiyo good news tafadhali. Uje nayo yako alafu tuweke. Mimi labda niende ninunue maana sina.
Mimi niko na King James. So wewe umeniambia nitembee na Good News, labda ninunue. Saa hii sina hela, kama niko na hela ningenunua. Sasa wewe tuletee hiyo Good News kesho kwa sababu tayari wewe uko nayo. Sasa tufanyie pesa tuletee kesho. Mimi niko na King James, sina Good News. Atalete kesho. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Unaona Wakristo wasaanza kukuruka huku. Wanawake wakiona unasema ukweli wanaanza kukuruka huku. Wanasema wewe sio Mkristo. Hata Petro alikuja wakamuruka. Hata kumbe Petro mlimuruka. Unasikia kaka anasema mnamuruka kwa sababu mliruka Petro. Kesho mapema alhamdulillah. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.